أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kazi mtu akioleka ni kupika na kulea. Hata kama aliwahi soma mahadi Qur'ani anaweka kando. Sasa nikaona niende nyumbani nitoe madada zangu majikoni. Galau sisi pia kaburini wakisema man rabuka unajua vile unajibu. Wama kitabuka unaweza kusema kitabu changu ni Qur'ani. Ustadha akija sango, alhamdulillah ile kusoma kwangu nilikuwa nimesoma, lakini alipokuja nikajikuta hakika sikusoma madrasa. Nilikuwa tu ni kama vile unaweza chukua brush, mswaki wa meno haina dawa kisha kuanza kusukua nini meno. Mwalimu akakuja 2014 ndio sasa mimi naye nikaenda huko nikapata wenzangu tukaanza kushirikiana nao tukaendelea ndio nikasikia utamu yote bas mpaka sasa. خالق السبع الشهاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما عبادي وانتشت. Kwa mama akiwa Mkristo, baba pia Mkristo, wote tuseme hawako duniani sasa hivi, lakini kabla mama afe nikasilimu. Nilikutana tu na rafiki yangu akanibainia tu, nilikuwa nachukia kweli dini yenyewe, na nikasema na kama iko hivi utakuwaje ndio ukuwe Muislamu. Akaniambia mimi tu naweza tu kuongea maneno kijibu, na akaniambia sema ashahadu, nikashahadia. Akasema hadi mwisho, akaniambia umeshakuwa Muislamu. Ya ilaha al-kawni ya auni wa uthi ya mala al-khalqi. Mavazi ya Waislamu ilikuwa inanivutia sana, nikamuuliza. Na mara nyingi nilikuwa nikiona Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani wanatupatia hata sisi kwa vyakula. Sasa nikasema na sisi Wakristo sioni wakigawa hata Waislamu. Nikauliza tu huyo rafiki yangu tu, nilimuuliza mambo mengi, alikuwa akinielezea moja kwa ingine. Nikapenda hii dini, nikasema basi hii dini inaonekana ndio dini nzuri, watu hupendana hivyo tu, watu hupendana. Na nikaipenda tu nikawa Muislamu. Wazazi wangu na mandugu zangu walikasirika na kuniona kama hakuna adui mbaya kama mimi. Nilitandikwa kweli, hata sasa hivi niko na maalama, hata kwa sasa mwili miaka vile imesonga nina maradhi ambayo inanisumbua, lakini kila nikienda daktari ananiambia ni hiyo kutandikwa na kadhalika. Wakaona kurudi kwa mume afadhali nifungwe jela, na kweli walifanya hivyo. Baadaye mimi nikatoka kwa hiyo jela, wakanihurumia tena wenyewe, wakasema tunakutoa lakini urudi kwa huyo mume. Mimi siku nilitoka sijai rudi kwa nyumba ya mama yangu, nilishika njia tu yenye sijui nilikuwa natembeaje. Nikafika mahali nikaenda kuona rafiki yangu, ilikuwa ni Mumias. Akaniambia umekuja? Nikasema mimi niko naenda Ijitimai Ogalo. Nasema tuende. Tukaenda tukasoma Ijitimai, hiyo ilikuwa tu 7 mwezi wa 8 tarehe 11 hivi. Nenda tu kuuliza kuhusu dini, nilikuwa hata nikikaa tu na mtu namuuliza nisomeshe kidogo, wewe ni Muislamu?
nisomeshe kidogo. Nilikuwa tu open kwa kila mtu. Nilikuwa nikiona mtu nataka nisome. Yaka niambia mimi siwezi kusomesha vile, lakini ningependa tu nikueleze mahali naweza soma. Akaniambia mimi nina mjomba wangu, mjomba wa bwanangu, mume wangu anamuita mjomba. Ana mahadi Kitale. Nikamwambia nisaidie kwa hiyo namba. Akanipa hapo hapo kwa msikiti Ogalo tu. Nikamwesemesi huyo Ustadhi Haji na nilikuwa simjui. Mwenyezi Mungu amlipe heri popote alipo. Kila nikimtaja nasikia kulia. Alinilea kiasi chenye sijui la kumlipa, bali naomba Mwenyezi Mungu amlipe. Alinipokea na hanijui hadi mahadi Kitale. Niliishi katika ile mahadi tangu 2008 mpaka 2011. Sijui mwenye ananilipia karo, na ninasoma na ninaoga na ninavaa na ninatibiwa. Na akanipa shahada yangu nikatoka. Sikuwahi rudi nyumbani isipokuwa nilipomaliza 2012. Nikasema wacha nirudi nyumbani, nikapata mama alikufa tu immediately 2008 mwezi wa 11. Sasa hakuna huko mtu tena. Nilipomaliza nikakaa kidogo baada ya kusoma, nikaanza kufunza. Na nikapata mwenye kunistiri, manake niliona kukaa hivyo dini yangu haitatimia. Manake mwalimu wangu Haji alinifundisha akasema ndoa ni nusu ya dini. Kapata mume mwingine ambaye anaitwa Kasim Ombonya Makoha, akakubali kunihifadhi hadi wa leo. Na yeye pia ni mtu wa kusilimu tu kiasi. Nikamshikia hapo, nikaanza kumfundisha kitabu ya Qur'ani. Sasa hivi ako na juzu 17 sahihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wash-shamsi wadhuhaha wal-qamari idha talaha. Niliona hii dini ni dini ya haki. Nilisoma na nikaelewa, nikaijua vizuri. Inasema dini ya haki kwa Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Na nikapata ndio dini peke yake itahesabika siku ya kiyama. Nami nikapendezea wenzangu ambaye walikuwa kwa giza kama mimi. Nikiona mtu tu awe Mkristo, nina mapenzi nyingi tu nao. Na wabainia tu, na ninaona kila mwenye naeleza, mi naona anasilimu, na kisilimu na kuwa na bidii ya kumfunza. Na hapo nikaanza kutembea misikiti bila kualikwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بأذاب واقع. Kufika hapa Sango niliona tu Amina ananikujia, mama wa Kisomali alisikiza mahali nilikuwa nikifunza Malaba mali fulani. Baada ya hiyo akaja akanisalimia, akaniambia mwalimu, ningependa ukuje kwetu Sango, kuna wamama wa kusilimu na wengine wengi Waislamu, lakini ili tuweze kuwafundisha kidogo. Nilipata sifa zake na nikasikia yeye hutembea misikiti kwa misikiti. Basi nikafanya jukumu, nikaenda kumtafuta. Mashallah akakubali. Aliniachia hata nauli huyo mama Amina. Mwenyezi Mungu amlipe heri na mjalie mwisho mwema. Nikaenda paka Sango. Walinikaribisha sana, nilipata hapo amira wao anaitwa Nuru Umar. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walio duniani.
tuwafunze mema yaliyo kitabuni. Ya ustadha kuja, ni nitawarudisha nyuma kidogo. Kwa ni madrasa Malakisi mwanzo ilianzishwa na wazee wawili. Mzee Yusuf Abdi ambaye kwamba hivi sasa ni marehemu na mzee Omar Mashaka. Historia ya Malakisi, marehemu baba alihama huko na mwaka wa 1955. Akija huko akapata mzee anaitwa mzee Omar Mashaka, baba yake Nura. Sasa hawa wazee wawili wakaanza da'wa. Walijaribu kuleta Waislamu pamoja wakisilimisha Waislamu. Ndiposa pale sasa madrasa ikaanza. Marehemu mama akawa anafanya kazi wakiwa na wageni. Alikuwa akipika chakula, watu wakisilimu anapika chakula. Na pia mavazi zile miaka za zamani. Baba akahama sasa. Akafanya programu yake ikaingia Sango. Wakati Malakisi mzee Yusuf amejaribu kujenga msikiti ikasimama, kisha akahamia Sango. Kulikuwa na Waislamu, lakini sio wale Waislamu ambao kwamba walikuwa wameshikilia Uislamu. Lakini sasa ile Uislamu ni Uislamu jina. Akajaribu kukusanya wale Waislamu ili waje wajue hasa Uislamu ni nini. 95 hiyo ndio alikuwa ameita Nura tuingie kazi za kusomesha wamama. Akanitafuta akaniambia, njoo jaribu ile elimu kidogo ambayo kwamba uko nayo, jaribu kusaidia hawa mama manake wamedidimia. Alhamdulillah nilikubali wito wake, na pia tena ilinisaidia mimi mwenyewe haswa manake mahali ambapo kwamba nilikuwa nimeolewa, nilikuwa mimi pia nimedidimia miongoni. Wamama wakija wengi hawakuwa na mavazi, wengi hawakujua chochote, wameshikiwa tu tauhid peke yake, wakitoa shahada wanaenda tu. Sasa ikawa sasa hapo jihad kubwa ya kutembea kuwarudisha. Na Nura amefanya kazi mzito sana. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini alhamdulillah tulijaribu kwa uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu alitujalia. Tulikuwa tunaingia mashambani kule ndani tukiwatafuta, mtu atakwambia mimi naitwa kweli Farida, lakini hajui haswa hata kuswali wala kuoga. Funza waja wawe na imani, dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja. Sasa ikawa program, Nura aende mapema ama mimi niende mapema nikae pale ya kushika udhu. Sasa kazi ni kufundisha mtu kushika udhu. Wakati tulikuwa tunakumana na wamama hivyo, ikafikia mahali mzee akaaga. Alipoaga, msichana wake ambaye kwamba ni Amina Yusuf, wallahi Mwenyezi Mungu amjalie na ampe afya, amuondoshe maradhi. Amina alivaa kiato cha babake. Ikawa sasa ajitahidi kwa kadri awezavyo ili tena Uislamu usididimie Sango. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Masha Allah. Ngumu sana kusomesha mtu mzima. Alikuwa na background nyingine, alikuwa sangine Mkristo. Kwenda kushika Fatiha peke yake inachukua muda. Tukapata mama Ustadha Safia 2014, tukaanza full madrasa. Na nilipenda sana hii darasa ya watu wazima, kwa sababu wamama, kusema haki, nimekuja kuona kazi mtu akioleka ni kupika na kulea, hata kama aliwahi soma mahadi Qur'ani anaweka kando. Sasa nikaona niende nyumbani nitoe madada zangu majikoni, ngalau sisi pia kaburini wakisema man rabbuka unajua vile unajibu, wama kitabuka unaweza kusema kitabu changu ni Qur'ani. Ustadha akija Sango, alhamdulillah
ile kusoma kwangu nilikuwa nimesoma, lakini alipokuja nikajikuta hakika sikusoma madrasa. Nilikuwa tu ni kama vile unaweza chukua brush, mswaki wa meno haina dawa, kisha ukaanza kusukua nini meno. Ausubidaya minasetana raji. Ni kama mmoja wa shirikiana. Akiomba mulinde ile asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Yaani Kiarabu inasinda mimi. Kizungu inanisinda mimi. Lakini Kiswahili ndio mimi natumia. Mimi nilipowapata, nilipata alhamdulillah ni Waislamu wanajua kusoma Fatiha, lakini hawajui kuisoma kwa Qur'ani. Mimi nikaanza hapo hivyo, si wote walikuwa wanajua, lakini wachache ambaye nilipata wanajua kutamua Fatiha hiyo, kuoga kiasi. Penye palikuwa pameenda wrong nilitengeleza. Tuanze tusome pamoja sura Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mama ameanza kupenda Qur'an. Walikuwa na uoga. Nitashika msahafu, mtu hajui alif, hajui zile alphabets. Sasa unaona hata mama mzee anakuambia hii ni alif, hii ni be, te, wanajua. Hata unaweza ona mtu anasema hii ni jim. Sasa wengine wanajua alphabets vizuri. Wengine mashallah wanaweza soma Bismillahirrahmanirrahim, wakaangalia zile alphabet, wakazileta wakasoma paka alhamdu. Nikaanzia hapo hivyo kufundisha mama alhamdulillah. Tukaendelea hadi vile tulimaliza, nikaanza kuwahifadhisha kitabu Qur'ani. Na saizi wa kwanza na juzu mbili ana ama na tabaraka, na wengine wamemaliza ama ama wakiwa wanahifadhi wenyewe. Baada ya kuwapata hawajui alif wala ye. Habari ya kuwa tuna tumtembele mama Hamisa Mela. Pigia jana simu. Hata mi nina mchukua mashindano. Sinajua huko katika competition. Naam. Hei kimaiti. Naam. Anaitajika. Naam. Aenda asome. Basi tukila hapa, tuende kwake, tumtembele, alafu tumpeleke kwa msabaha. Alaikum salam. Hali nzuri. Naam alaikum. Niko hali. Msichana mdogo. Niko. Mwalimu wako ndio huyu. Asante. Jambo. Nilisikia mwito. Nikaitikia. Qur'ani yetu unaendelesha? Naendeleza mzuri kabisa. Tena nimesoma hapa saa hii hapa hivi. Uswali kama umekaa. Hivyo. Unaona vile umekaa? Hivyo ndio nasema unakaa hivyo na unaswali.
Sina swali mamangu. Eh. Niombe yako dua. Eh. Mimi nakupenda. Na pia unanipenda. Mimi nakupenda zaidi. Umeifika msikitini? Mashallah, Allahu Akbar. Najua leo baada ya darsa nitakana tufanye mraja. Mambo na msabaka ambayo kwamba inafanyika. Naam. Njoni mapema. Wacha hata nimpigie Zaituni pia sawa. Sawa inshallah rakisha. Ahawati katika imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutana tena katika biashara yetu ya akhera. Naam. Nitaanza kwanza tusome suratul Fatiha, maana yake ni sura ambaye inaitwa ya kufungua. Alafu tuanze kila mtu atayarishe mahali pa sura yake. Tuanze tusome pamoja suratul Fatiha. Nafikiri kila mtu anaijua. A'udhu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, saa hizi tumejitayarisha. Nafikiria Saadia umejitahidi na hiyo sura yako, Hadija, Nura. Nafikiri uko sawa sawa. Msichana mdogo, tunaenda saa hii kimaiti. Muna, kama kawaida kila mwaka tunaenda. Leo tunana nakumbuka sasa tunaenda competition ya mara ya ngapi? Ya ngapi? Nani anakumbuka? Naam, tunaenda ya 4, si ndio? Usoma wala si choki ni ajabu ya rabuka. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbaona wangu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu. Tumeita nyanya ambaye ako na miaka 105 bila mitano, bimaana ako na miaka 95. Nyanya amesikiza watoto wake na wajukuu wake, sasa mwenye anakuja sasa. Kwa hivyo tutengeze njia na aletwe polepole. Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma idha as-sama'u fajarat wa idha al-kawakibu intathrat wan-nahari idha jallaha. Hapa wazee kidogo wametikisa. Mama yetu amefanya juhudi ya kutaka kujua ilmu na umri ambayo ni mkubwa. Ana umri wa miaka 95. Ameshiriki pamoja nasi hapa katika ihsan. Tunamuomba aje apokee zawadi yake. Kitaka hilo tawaelezeni ni hapo tutaposhika maneno ya rahamani ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'an. Shindi wetu wa kwanza ni Kasim Makoha. Akhirana duniani Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mekuja msabaka, tuka win, tuka shinda. Tulikuwa bado kwa juzu ama. Ule nyanya akasoma Fatiha vizuri, akapata zawadi yake. Nura akasoma, kuna wamama wamesoma. Last year pia wamesoma. Na sisi huwa kwa, tunakuwa kwa top 3, top 1, top 2 kwa wamama watu wazima. Wama alaika alla yazakka. Wa amma man ja'aka yasha
mimi Nuru sikuwa najua chochote. Alhamdulillahi rabbil alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namwomba Mwenyezi Mungu amjalie Ustadha Sofia azidi kulingania wamama wa Kiislamu, tuzidi kupata elimu zaidi hapo. Mimi elimu ambayo kwamba si kidogo, ni elimu ambayo kwamba Ustadha Safia amenipa ni kubwa sana, na nazidi kuitafuta tena nizidishie ama niongezee zaidi hapo. Mimi ninaomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe ni mwenye kufuzu, yani niwe ni mwenye kusoma Qur'an na niwe nimehifadhi vizuri, niwe naijua tafsiri yake yote, ili kesho mimi pia natamani niwe ustadha kama Ustadha Sofia. Lengo ambalo linanifanya niwe na morali ya kufunza hata kama sina mtu ambaye ananilipa, mimi najua Mwenyezi Mungu atanilipa kesho ahera. Ndio mahitaji iko, lakini mimi ninapenda tu, yani nikikaa nasikia tu kitu inaniambia si ningefunza tu mtu hata kama aya moja, kulingana na hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mwanzo anasema bali wa anni walau aya, nifikishieni mimi japokuwa ni aya moja. Aya moja kama rasuli anasema aya moja ina fadhila. Na tena ingine anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye anajifunza Qur'an na akaifundisha wengine. Mimi elimu ambayo kwamba si kidogo, ni elimu ambayo kwamba Ustadha Safia amenipa ni kubwa sana, na nazidi kuitafuta tena nizidishie ama niongezee zaidi hapo. Miaka tano ambayo inakuja, bismillahirrahmanirrahim, naomba Mwenyezi Mungu awezeshe hii lengo langu. Ninataka kuona kila mama hapa Sango anajua mwenyewe kusoma Qur'an na tafsiri yake. Ngalau sijui tungefanyaje tupate Qur'an tafsiri. Ninataka kujenga mtu msingi wa kumuachia hata nikiondoka ulimwengu leo, abaki kwa dini yake na yeye mwenyewe afundishe mwingine.